Nawasalimu ndugu kaka na dada, kote mliko, ni hali ya kuchangia habari mbalimbali toka mbingu. Dada na kaka, changie maono. Sasa busiku ya tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka wa 2017 ndugu nilipata maono, na katika maono hiyo ndugu nimeoneshwa mto ambao unafurika, mto mkubwa kifurika, na huyo mto unasambaza vitu, ulibomoa vitu kabisa kwenye maono hayo. Kisha nasikia sauti inaniambia kutakuwa mvua kali na upepeo, akisha vitasambaza dunia, vitajaa fasi yote, mpepeo utaharibu vitu katika dunia na mafuriko atakuwa mengi dunia nzima. Sasa mimi nimesikia tu hapo, nikajua kama Mungu nimeongea naye na ni habari na bibi niambie watu. Na njoo hapo nimeandika karatasi, nimeandika pale pale mara moja kwenye Facebook, na kuambia watu kutuma habari huku na huku, na watu kuwajulisha kwenye WhatsApp na kutuma. Nimeandika, nimesukuma barua imekwenda, nimesambaratisha. Nimekwenda kwenye WhatsApp, nimerekodi, nimepazia watu, nimewaambia watu wote, nimewaambia mapasta, mabishop, nimewaambia mapadri, nimewaambia maevangelisti, wale maprofeti, nimewaambia habari kisi Mungu amenionyesha. Waliopuuzia walipuuzia, na wenye walishika siri walishika serious. Ndugu, sikia sasa habari. Punde wiki mbili tu kupita, ndugu yangu, mafuriko hayo yalianzishwa, mvua kali, bepeo mkali, ukija ukiguruma. Ndugu yangu, Pakistan imekumbwa, India imekumbwa, na Nepal watu wamefishwa, nyumba zimebomoka, vitu vimeharibika. Hadi kaja kukumbuka nasema, Mungu yule ameniambia kweli, yale mafuriko yanaanza na mvua kali. Ndugu yangu, haikutosha, kabla ya mwezi USA tumekumbwa. Ona wiki bahari imeja, maji yamevumbuka huko yakibomoa majumba, mbebe na mvua vikibomoa vitu. Ndugu yangu, government ya USA ni wenye kuwa na pesa, walijitahidi sana zaidi kutumikisha pesa ili ndugu waone jinsi gani wangisaidia watu. Lakini wakati imetoa habari imekwenda, walipuuzia, hawakuwaza. Kwa kuwa ilikuwa hivi, watu wanakaa karibu ya bahari, wasogee mbali. Habari imekwenda kama vile, lakini watu walipuuzia. Sasa wakati mafuriko yameanza, na hakuna mtu ambaye alikumbuka hiyo habari. Mungu alikuwa anasema, je, watu watubu? Inaonekana kama Mungu ni mwenye hasira, anaambia watu watubu. Na leo nimetoa message nikiambia watu watubu. Sasa ndugu yangu, mafuriko yanaendelea, yalikumba Mexico, yalikumba Haiti, tunasema Latin American, yamekwenda hata American Caribbean, ilikumba zile nchi zote hapo, zilipigwa na mafuriko na mvua kali na upepeo, kama vile vile gisi nimeambiwa kwenye maono. Watu waliosikia habari nimetoa wakasema, yule kweli ni nabii, wala yule ni mtu gani ambaye anatoa habari ya dunia na inatikisa dunia hivi? Watu wamechanganyikiwa, ndugu, wakachanganyikiwa. Basi after hapo imekwenda na Afrika. Nigeria imekumbwa, ndugu, mafuriko, mito imesara huko Nigeria, mvua kali na upepeo imekumba DRC, mito imesara huko na mvua kali. Nchi za Afrika zimelia kwa kuwa
vitu vingi vimeharibika, na ni nchi maskini nyingi ambazo hazina, haziwezi zinategemea ni misaada ili zisaidiwe tena ili zirekebishe. Ndugu yangu, rafiki yangu, ndugu yangu, kaka yangu, unaposikia habari uwe mwepesi wa kusikia na kwa kulifuata misemaji, misemaje. Ndugu, hapa kwenye niko kwa Zulu Natal, South Africa, ndugu, nimekwenda kwenye redio niambia watu, nimekwenda kwenye media mbalimbali ikiwaambia waandishi, andikeni habari hii na msambaze ili dunia ijue, kwa kuwa Mungu ameniambia habari sambaze, hata sami mwenyewe kinywa yangu haitaweza. Naambia watu wanapuuzia, wanadharau. Sasa ni heri mnisaidie tusukume habari hiyo, habari iende. Walikuwa akiniambia wewe mweho, wewe pumbafu tu, wewe unawazia wewe habari yako wewe inaweza ikaja ikasirisha na South Africa. Hayo mafuriko yataishia huko huko ma Nepal, ma USA huko, ma Mexico, ma DRC, haifiki hapa kwa Afrika Kusini. Nikawaambia Mungu wangu asemi uongo. Jamani, Mungu wangu asemi uongo. Jamani, Mungu wangu hajasema uongo. Punde tu hayo mafuriko yanafika hapa na mvua kali itafika hapa na upepeo. Wadugu, gisi tunaongea na nini? Na gisi mkoli kiongea nao, wanapuzia, wamesema hatuelewe. Oe mwaivu tu. Kama vile vile nabi Yona. Na nabi Noah. Alikuwa kilambiwa yeye ni mwaivu. Na nabi Yona. Amekimbia kwenda kupaza habari, lakini mimi sikukimbia kupaza habari. Mimi nimepana habari. Ndugu zangu, umebaki siku 10 mafuriko afika kwa Afrika Kusini. Tia voice ya WhatsApp. Nimewaambia tena watu. Watu walisema yule mweo wachana naye, mkimbizi yule. Njaa tu. Amehangaika yule, hana ya kufanya, hana lengo, hana mpango. Sasa nawazia kama kutoa watu wa mahabari ndio watu watakuwa watamsikia, ndio wamsaidie. Ndugu, kawa ni hivyo nimeambiwa. Basi ndugu, ni hivyo, na nikavumilia mimi mtumishi wa Mungu, nikasikia nikikimbilia nikiomba Mungu, nikisema Mungu, hey, saidia watu hawa wakujua wewe Mungu wewe ni nani na wewe na nini unayetaka Mungu. Naomba tubuni ile asira ya Mungu na itulie kama vile nabii Yona amekwenda kule Ninive akawaambia watu watubu. Watu walitubu na wamfalme walifunga na nyama zimefunga, na Mungu aliteru asira ya Mungu imepunguka na Mungu ameacha kuadhibu. Niliambia watu vile walipouzia, wamenita mimi mweho. Hawezo kupata habari ya nabii wa kutoka nchi nyingine. Kama ni Mungu angeambia manabii wao hapa Afrika Kusini na ndio waambie, basi wangekubaliana na hayo. Kwa hivyo ni ya mwingine nabii wa foreign country hawakubaliani nao, na ikawa hivyo. Ndugu zangu, kumebaki siku 3 mafuriko yafike. Nimewaambia wakasema wewe mwehu, tumeshachoka na habari zako. Uendelea kiambia ndugu zako huko huko na huko huko kwenye viko, na ni kule kule itaishia. Ni wewe ni nabii wao, na uendelee unawaambia wao huko. Basi ndugu, siku ya mwisho ya kusema sasa mafuriko itafika. Ndugu, nimekuwa kwenye maombi sehemu fulani huko. Tumeomba usiku mzima. Tukiombea hiyo mafuriko isifike. Lengo la Mungu kama ni lake initiative ili aoneshe kama yule nabii ni wake na ndiye anamtumikisha. Na ili aoneshe watu kama lengo lake ni na nabii aliyosema ni ya kweli, ili hakikishe kama nabii ni wake. Ndugu, milala kwenye maombi usubuhi na kwenda kwenye nyingine maombi kwenye hospitali, tunaenda mingine mapasa. Wapasa ni kuwa wakilita maprofeti, na wengine wakilita ni maprofeti wa juu. Tulikuwa tukichangia nao maombi. Sasa wakati ile pepo na mvua vilianza hiyo siku hapa, watu kuniita, mtumishi kuja utuambie, Pastor Chris kia utuambie, Yesu Mungu alikuwa alituambia. Nikawaambia mlicho ubishi zaidi, Mungu alisema ni kutubu na njoo itakuwa dawa ya hii mafuriko na mpepeyo na mvua kali.
Ndugu zangu, watu mapasta na wanajiita maprofet walipiga magoti wakilalamikia Mungu siku ile na kusema, Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, Mungu turehemu. Pastor alikuwa akituambia, hatukuwa tunamsikia lakini tunaamini sasa ya kwamba huyu pastor ana Mungu wa kweli na ni Mungu wake kweli, ni Mungu mwenye kujibu. Ndugu zangu, watu sasa wa nchi walisema Mungu wa Forena anataka kuwanyang'anya udongo ili apatie wa Forena. Kumbe wa Forena waliomba Mungu wao ili aje awazulumu nafasi. Ndugu, nimeitwa mlozi, wakuniita mchawi, wakasahau ya kwamba nilikuwa nawaambia kama Mungu anasema tubuni. Anasema tubuni na anaadhibu, utakuja mvua kali na mafuriko na mpepeo itafika siku hiyo mlibisha. Sasa leo kwa nini tena inakuwa mkisema Mungu wa Forena? Wandugu, wa Forena waliogopa hapa. Wa Forena walisikia hiyo habari. Na wa Forena walianza kuogopa. Inaonekana kama itafikia muda wapigwe hata mawe, wapigwe vitu, wala kuwe vurugu kwa kuwa hata na mwani wa hapa. Naye siku ile ameshimama naye akiwa na wasiwasi ya kusema Mungu wa Forena. Na ni kweli Mungu ambaye ninaomba ni Mungu wa kweli. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Si kama vile watu hapa wanategemea kuomba wafu. Sasa wewe unaita mufu akusaidie. Wewe unajua mufu atakusaidia. Sisi tunaomba Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo ambao sio wafu, ni wazima. Anaitwa jina lake ni Yawe. Yeye ni leo, kesho na milele. Si mtu amekufa leo uende umuombe, uende umuite aseme atakusaidia maisha yako. Je, mlozi kafa? Mfumu kafa, msharati kafa, malaya kafa. Wewe unaenda kuita spirit ya Malawi, ya malaya ije kusaidie wewe vipi? Si nakuja kufundisha tu ni umalaya. Si wanakuja kukuletea tu ni uchawi. Mwizi kafa, wewe unaita mwizi aje arudia kusaidia wewe maishani mwako. Si hata kukuletea tu ni akili ya mwizi. Njoo unaona hapa umalaya ni mwingi, unaona hapa usharati ni mwingi, unaona hapa wizi ni wengi, uongo mwingi. Sasa watu wanakuwa wamechanganyikiwa, hawajua wanachanganyikiwa na nini. Kumbe yenye nawachanganya ni hivi vibabu hivi vipi tu vilikufa, viozo hivi ambao wanaenda kulamsha kufufua asemi viwasaidie maisha, na ndio vinakuja kuwaletea upumbafu na ukorofi katika vichwa vyao na kusahau Mungu gani wanaweza kuomba. Kumbe ndugu zetu, tuzidi tufundisha watu hapa, tuwaoneshe kweli wajue Mungu Yawe ni nani. Mjina la Yesu Kristo napaza sauti. Wewe ambaye utasikia sauti hii unajua lugha hii, tembeza ili endelee na kila yeyote, ndugu, kaka, rafiki, jirani ambaye anajua lugha hii na ajisikie kweli yeye anaomba Mungu, Mungu aliye hai Yawe. Na kama na wewe unaomba Yawe ule Mungu, mimi nasema Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asenti, tuchangie sie wote, tutembeze habari, tuambie watu watubu na asira ya Mungu itulie. Mjina ya Yesu Kristo ninasema hivyo. Amena, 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 amena.